serikali ya Kenya Kwanza vile ilichukua mamlaka, wasisema ati serikali iliyopita ilipora pesa. Waliingia hapo wakijua wanaweza. Wawache kuleta excuse mingi kwa sisi wananchi. Wao watuhudumie, wawache kuropoka mambo mengi hatusaidii. Ni hayo tu. Nilisimamisha huyu mzae kumpatia lunch, lakini siku anajua akona a lot to say about penye nchi yetu iko. Kwa hivyo be patient tumsikize, alafu tumpatie lunch. Kutoka Faraja Settlers Limited, your best property partner. Kusema kika, sisi wazazi tumeumia. Bei ya chakula iko juu. Tumeshindwa gorogoro moja na watoto huko na watoto tano. Na shilingi 200. Utajisaidia namna gani? Tulikuwa tunaomba hii serikali ambayo iko mamlakani sana sana ijaribu mwananchi wa kawaida. Iwache sana kupigania sasa bali ni siasa ya 2027, waangalie maisha ya wananchi wa Kenya. Je, watakaa namna gani? Wataishi namna gani? Watoto watasoma namna gani? Basari tutapataje? Hiyo ndio kitu ambacho tunataka washughulikie. Unaona? Kwa hivyo wawache maneno ya kuvurutana, mara sijui mara tunataka nini vyeo, mara nusu mkate, mara huyu alichukua mkate wangu yote. Sisi tunataka hii serikali isi lete excuse mingi. Unajua, wacha nikuambie ukweli. Unaona sasa tuseme kama timu ya Harambee Stars. Tumeunda timu ya Harambee Stars. Harambee Stars imepangwa na Senegal, imepangwa na Super Eagles ya Nigeria, na kama tuseme kama Zambia. Sasa hapo wanataka watoe kwa hiyo pool timu moja iende World Cup. Sasa tuseme timu yetu ya Harambee Stars itajikakamua kabisa, itacheza na lazima itafanya nini? Itakuwa namba moja kwa hiyo pool. Sasa hiyo which means itakuwa imequalified kwenda World Cup. Sasa ikisha kwenda World Cup, wataenda kupangwa na Brazil. Wapangwe na German. Unaona? Wapangwe na England. Sasa pale wasifike huko wanalalamika ati tumepangwa na timu ngumu, ati timu ya kifo. Wamepangwa pale ati wanaweza kupambana na zile timu. Kwa hivyo sasa serikali ya Kenya Kwanza vile ilichukua mamlaka, wasisema ati serikali iliyopita ilipora pesa. Waliingia hapo wakijua wanaweza. Wawache kuleta excuse mingi kwa sisi wananchi. Wao watuhudumie, wawache kuropoka mambo mengi hatusaidii. Ni hayo tu. Mimi hata siwezi kusaidia eti zile shida ziko. Ndio. Kenya naweza fanya niko kununulia lunch leo. Ndio. Uende uketi mahali hata ukule kanyama ama kakuku. Ndio. At least usikie vizuri leo. Utakuwa umesaidia bibi sahi kulingana hata vile maisha imekaa. Bibi nyama na kulaga kwa mwaka. Kwa mwaka. Kwa jini sasa maisha imenifinya. Sasa ende ukule ugali na nini? Hii sasa. Ugali na nyama. Hii sasa naenda kula ugali na nyama. Ndio. Nashukuru Mungu akubariki na kazi yako hiyo nzuri na uzidi kusaidia wale pia ambao hawajiwezi. Mungu atakubariki. Unajua sasa wakati nilikuwa natoka, unajua nilikuwa naenda kuinda. Naona, naenda kuinda. Sijui naenda kuswara ndio mimi nitashika ama nisungura. Leo siku ya leo ni kama nimefanikiwa. Asante sana. Anaitwa Mungu. Mungu tu. Asante sana.